شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل السقاط له بساق. شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل السقاط له بساق. أحب الله Father.
وأهلا وأهلا
يا الله أقام لك التوحيد أقام أقام لك التوحيد من غير بشر محمد الرسول منك بفضلك.
حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم صل على نور الأنوار وسير الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mpenzi wake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa mara nyingine tena tumekutana tena leo katika hauli ya Al-Habib Omar bin Sumait Alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuambia Wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah wa kana 'inda rabbihi mardiyya Wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا صدق الله العظيم بس فيكو nyingi aya kama hizi Mwenyezi Mungu anataja viumbe vyake walikuwa watukufu katika ardhi hii wakifanya mambo ya khairi na ndio mfano aliotuachia Mwenyezi Mungu sio kwa mitume tu basi bali ni kwa ulama na aulia na aswalihin wote hao wanaingia katika mfumo kama huu Sisi, tukikusanyika katika mambo kama haya, huwa ni manufaa yetu sisi wenyewe. Hawa watu washakwenda mbele Mwenyezi Mungu na wako katika basatini za Firdaus Jinan. Wako katika mabustani ya Firdaus. Wao wanatuangalia sisi huku nini sisi tunafanya. Ya leo leo tuachia. Je, tumeathirika nayo au tumeatupa? Na hii na katika lugha Anatuambia tuwa lugha Asheu madha alayhi lhaulu Kitu kimepitiwa na hauli Kwa hivyo hii hauli manake ni mwaka Kitu kimezungukiwa na mwaka Na kila mwaka sisi ndio tunafanya hauli Hauli manake ni mwaka Ndio manake hauli tunafanya hauli kila mwaka Huyu tulomkusanyikia leo Ni al-Qutbu Al-Imam Al-Sayyid Al-Sharif Al-Habib Omar ابن الحبيب أحمد بن أبي بكر بن عبد الله بن عبد الرحمن بن محمد بن زين بن علوي بن عبد الرحمن بن عبد الله بن محمد سميت هو يندل نسبك فاكي كويتو بن سميت بن علي بن عبد الرحمن بن أحمد بن علوي بن عم الفقيه أحمد بن عبد الرحمن بن علوي عم الفقيه ابن الفقيه أحمد نعم بن عبد الرحمن بن علوي عم عبد الفقيه المقدم بن محمد بن علي خالي قاسم محمد السهم رباطي بن علي خالي قاسم بن علوي بن محمد بن علوي علوي هو ndio nasibika kwake alawiyina wote بن عبيد الله بن احمد المهاجري bwana mkubwa huyu aliyehama wapi iraki akenda zake alharamaini kufanya hija na kumzuru bwana mtume sallallahu alayhi wasallam babu yake kisha akaja zake Yamani akashukia katika mji wa Hijrain kisha akaja akafia ni katika sehemu za Hadhramaut na kaburi lake liko pale kunaitwa Husaysa baina ya Tarim na Sayuni kwenye jabali bin Isa Rumi bin Muhammad al-Naqibi bin Ali al-Uradi bin Ja'far al-Sadiq bin Muhammad al-Baqir bin Ali Zain al-Abidin ibn Sayyid al-Imam al-Husaini ibn Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib
وابن فاطمة بنت سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله بن عبد المطلب إلى آخر النسب الشريف صلى الله عليه وآله وسلم. ويوندو الحبيب عمر بن سميت يي ني شريف كوباندي وباباك نا ماما كانيتو أمانا فاطمة أمباني مانمك وانغزيجا. الحبيب عمر أمسالي وقتك مجي وإرساندا مجيني انغزيجا siku ya Alhamisi mwaka 1400 mpaka 1303 wa Hijria, na sawa sawa na mwaka 1886 wa Miladia. Akafa alhabibi katika mwaka 1396. Tukafahamu kwamba ameishi miaka 93 ya hisabu ya miezi ya kamaria, na siku kama leo mwezi 9 na siku kama hii leo sasa Jumanne, imesadifu kama leo hii siku ya Jumanne, na kizungu ilikuwa tarehe 10 Februari mwaka 1976. Utapiga hesabu mwenyewe 86 96 toa 1976 toa 1886 utapata hesabu 92 nafikiri kama sikosei. Ala kuli hal, huyo ndo alhabibu Omar bin Sumait. Baada ya hapo, akawa yuko katika malezi ya mamake aliyokuwa mtukufu. Wakati babake hayuko hapo Ngazija, yuko Istanbul, katika mji wa Turki. Babake akisoma kwa alhabibu Ahmad bin Sumait, rahmatullahi alayhi. Baada ya kutimia miaka 6, babake alhabibu, yani alhabibu Ahmad bin Sumait, akawa yuko Zanzibar. Akamtaka mwanawe alhabibu Omar bin Sumait akaja Unguja hadi akawa na umri wa miaka 6. Akaanza kusoma kwa babake na mashekhe wa hapa Unguja wakati huo. Kisha alipotimia miaka 8 akaenda zake Hadhramaut. Akasoma huko katika jumla, kwa kufupisha fupisha tu, mashekhe zake wa Hadhramaut ndio wale wale mashekhe wa babake alhabibu Ahmad bin Sumait. Ni al-Qutb al-Habib Idarus ibn Umar al-Habshi ambaye bwana mkubwa huyu, na al-Qutb al-Habib Ali ibn Muhammad al-Habshi, na al-Habib Ahmad bin Hassan al-Atwas rahimahumullah wa nafa'ana bihim. Hawa ni katika mashekhe zake al-Habib Umar, ambao hawa al-Habib Ali na al-Habib Ahmad shekhe wao ni huyu al-Qutb al-Habib Idarus ibn Umar al-Habshi, na pia ni mashekhe wa babake alhabib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait. Kisha kuna mashekhe wengine wengi sana, hatuna haja kuwataja. Kisha alhabib akarudi Zanzibar, akarudi Zanzibar akakaa. Kisha akaenda zake Komoro, akawa anafanya kazi ya kusomesha ya tablighi. Akaenda mpaka kwenye milima katika mji wa Komoro, visiwa vya Komoro kuna milima, anakwenda juu huko akilingania watu. Aliweka halaka za ilmu alhabibu Omar, aliweka, alikuwa akihudhuria kwenye halakati za zikri, katika halaka za zikri za Shadhilia na Alqadiria zilizokuwa ndani ya miji ya Ngazija. Na alhabib yeye ni Alawi, na pia tarika yake pia ni Shadhilia, na alikuwa mpaka ana kasida aliyotungia katika tarika tu Shadhilia. Alhabib Omar ni mtu aliyekuwa kama kinika sana katika ilmu, kinyume vile wanavyofahamu watu, labda alikuwa mtu mkubwa mcha Mungu tu labda sana wali labda, hapana. Bwana mkubwa huyu alisoma elimu nyingi sana, vitabu vingi sana vikubwa vikubwa. Tutosheke tu katika kitabu alichokuwa anataka kusoma kwa babake akimuomba kila wakati ni kitabu cha Minhaju Talibina, kitabu cha fiqh cha juu katika madhehebu ya Imam Shafi'i radhiallahu anhu. Na babake akiona bado mpaka wakati akaona mwanangu sasa nimsomeshe, akamsomesha Minhaju Talibina, kitabu kimetoa sherehe na wengi katika mafukaha wa Shafi'i. Kitabu hichi cha Minhaju Talibin, kitabu cha Al-Imam An-Nawawi radhiallahu anhu. Al-Habib Omar kafanya kazi ya kusomesha, akisomesha sana, akitoa da'wa sana, na watu wakiathirika sana na yeye.
hamuoni mtu yote al-Habib Omar ila mtu ataathirika, ila mtu ataona huyu mtu ana haiba ya aina yake na ana uzuri wa aina yake na ana upole na ana ukarimu. Yoyote anayemwendea kumuomba basi hatoki patupu. Na ajabu kubwa kwamba bwana huyu alikuwa akitoa sana, mpaka watu wakishangaa kwake kulikuwa kuna mto. Mto huo kila ukiinuliwa ukitua mkono chini vinatoka vitu tuhavishi. Kila ukitoa basi si hapo Unguja mpaka Nangasija. Mpaka wakati mmoja al-Habib Sayyid Umar ibn Abdullah rahmatullah alayhi akasema leo al-Habib alimpata amekwenda za kichoni. Akasema leo mimi nataka kuona hasa mto huu unaotolewa pesa kila siku hazikupwi pesa hizi. Akainua mto akaona hakuna kitu. Akasema he, sasa nitapata kujua leo. Wakaja watu kama kawaida al-Habib, watu wanakwenda kwake kutaka dua, wakitaka nadhara tu watizamwe tu na bwana mkubwa huyu. Pewa dua, ombewa dua, watu wanaondoka. Al-Habib akasema haya, inua mtu hapo. Mtu akainua akamba chukua, akachukua. Sayyid Umar Abdullah akashangaa, mimi nimeinua mtu hapa kuna kitu vipi? Huyu mtu sasa akachukua anatokana kitu, si moja si wawili. Na al-Habib baada ya kutoka watu akamwambia Sayyid Umar Abdullah, ya Umar, sirudie tena kufanya hivyo, sirudie kufungua vitu ambavyo havitaki mtu kupekura pekura. Kwa hivyo al-Habib Umar ana makarama mengi sana sana sana. Mtu akitaka kujua makarama yake asome nubza aliyekusanya al-Allama Sayyid Abdul Qadir bin Abdurrahman bin Umar al-Junaidi rahmatullah alayhi wa nafa'ana bi. Kakusanya yeye akaita nubza. Nubza ni kitu kidogo lakini mna mambo mengi kweli kweli. Atayua mtu ilmu aliyosoma al-Habib Umar. Al-Habib Umar mwaka 1355 Sultani Sayyid Khalifa bin Harith alimpa ukadhi wa Pemba, akenda zake Pemba. Ulipofika mwaka 1357 akampa ukadhi wa Unguja, akarudi zake Unguja. Ulipofika mwaka 1652 na 1362 akampa yeye kuwa chief kadhi, kadhi mkuu wa visiwa hivi vya Unguja na Pemba, al-Habib Umar bin Smet. Na hukumu zake nyingi watesi, yani wagomvi wakimwendea, ilikuwa yeye hahukumu. Mara nyingi akifanya sulhu, namna alivyokuwa mtu kaelea katika elimu zake na fahamu zake na kujua namna kuwachunga wale wateja wake wanaokwenda kushtaki kwake na wanafuathirika na maneno yake na uadilifu wake wakikubali sulhu mbele yake. Na kwa nini asiwe hivyo na mtu anatokana na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Al-Habib Umar alikuwa ni bwana mkubwa mpaka akafikia daraja akawa ni kutubu. Kutubu katika lugha ya Kiarabu ni asyid, ni bwana. Lakini mikutubu yake hii ni bwana mkubwa katika mawalii waliokuwa katika ulimwengu katika zama zake. Yeye ndio bwana mkubwa. Haya mambo yapo, wale wakubali ndio wamekubali, wale wakataa ndio wamekataa, hatuna vya kufanya. Sasa kama usema anasema kumpigia mbuzi gitaa, hawezi kuelewa nini unamfanyia. Lakini haya mambo ni yapo. Kwa hivyo al-Habib Umar bin Sumait ni bwana mkubwa huyu aliyezagaa katika ulimwengu wetu, aliyotambulika na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na tukisema kwamba watu walikuwa wakiathirika kwa kumwonea, mpaka safari moja watu waliingia Ngazija kwenda kuzuru kwenye kaburi lake. Kuna watu walitoka Ulaya, Marekani, walifuatana. Nilizungumza kisechi mwaka jana na Said Ridha, mtoto wa Said Omar Zaharan, katoka na watu wafanya biashara wamekuja zao Unguja, wamekuja zao Ngazija pale, wakafika ziarani kwa al-Habib pale. Al-Habib Sayyid Ali Badawi al-Allama huyu al-Kabir akasoma kasida. Kasida aliyosoma, alisoma kasida, nimesahau sijui naduuka au kasida gani, nimesahau kasida. Ikawaliza watu wote, na al-Habib Sayyid Ali Badawi ni mtu alikuwa na sauti nzuri sana. Akawaliza watu walikuwa ziarani pale, na yule mzungu alokuja naye pia akalia. Ule mzungu naye akalia. Baada ya kumalizika akamwambia, vipi bwana, mbona ulikuwa unalia? Anasema, nimeona watu wanalia na mimi nimelia. Sikuweza kujizuia. Haikutosha hapo. Walipotoka hapo wakaenda nyumbani kwa al-Habib.
wakaiona picha alhabibi imewekwa ukutani. Yule mzungu akaiona ile picha akaitizama, we akajua, akauliza huyu bwana gani huyu? Akamwambia huyu ndio yule tulitoka kumfanyia ziara pale Sefu kaburi kwake. Anasema ilionyesha mtu huyu ni mtu mkubwa huyu, ambapo hapana shaka mtu mkubwa huyu. Alikuwa katika dini gani? Ambapo hii ndio dini ya Kiislamu. Sasa basi mimi nimekubali kuingia ndani ya Uislamu kwa sababu ya athari ya Al-Habib Omar ibn Ismail. Watu wameathirika mpaka baada ya kufa kwake. Na siku zote ndio wanavyotuambia maulama kwamba makarama ya maulia yanafanya kazi zaidi baada ya kufa. Kama miujiza. Muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesha kufa, lakini zama Qur'ani ipo mpaka leo haibadilishwi. Wala hakuna sallallahu alaihi wasallam. Wala hakuna tokea kuibadilisha Qur'ani. Kwa hivyo Al-Habib Omar alikuwa bwana mkubwa huyu mwenye makarama mengi, na akasilimu huyu mzungu kwa kumkubali Al-Habib Omar. Na tunataja sana makarama yake. Haya makarama yanasaidia, ni makarama yapo. Kila lilokuwa linafaa kwamba muujiza inafaa kuwa ni karama. Na Mwenyezi Mungu anatuambia wal awliya dhu karamatin rutab wa man tahawli waladin min ghairi ab. Mawali wenye daraja nyingi wapo, mawali wal awliya dhu karamatin rutab. Na mawali wako kwenye daraja nyingi nyingi. Wa man tahawli waladin min ghairi ab. Lakini katika karama zao hawakufikia kumzalisha mtoto bila baba. Lakini makarama mauli yako mengi sana, ni kama haya Al-Habib Omar. Tutosheke leo, toka alfajiri mvua kubwa. Mvua. Ah, tazama sasa hivi. Mpaka mnakaribia alasiri kuadhiniwa mvua. Sasa hivi kutile kimya la Shamsan wala Zamharira. Kwa baraka Al-Habib, ni karama zake za Al-Habib Omar ibn Ismail rahimahullah wa nafa'ana bi. Kwa hivyo Al-Habib Omar kafanya kazi kubwa katika mkanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, na katambulika sana mpaka bara Arabu, mpaka Ulaya wamemtambua Al-Habib Omar ibn Ismail. Na maneno yake tunasema sote maneno ya maulama. Mtu mkubwa kama huyu mimi sistahiki kumzungumza. Huyu ni bwana mkubwa, sheti atoke mtu kajaa elimu wamzungumze huyu. Na pia hatummaliza kwa sababu huyu ni bwana mkubwa na mambo mengi. Sisi kikubwa chetu nini? Sisi tuathirike naye. Sisi tuathirike naye. Huyu kila alifanyalo Mwenyezi Mungu alikuwa analikubali. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya hadithi kursi. Hadithi imepokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala qala. Hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, hadithi kursi, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema. Anasema nini? Man aada li waliyan faqad aadhantuhu bil harbi. Yoyote yule atakemfanyia uadui, kumpigia uadui wali wangu, basi hakika amemtangazia vita mtu huyo. Alafu akasema ma taqarraba ilayya abdun bi shay'in ahabba mimma aftaratu alayhi. Hakujikurubisha mja wangu kwangu mimi kwa jambo lenye kupendeza mno kwangu kuliko kile nilichomfaradhia. Malaki wao iko anataka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, basi hakikisha unayofanya ambayo Mwenyezi Mungu aliyokufaradhia juu yake. Ikisha kaendelea kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba. Hawachukua mja wangu anajikurubisha kwangu mimi kwa mambo ya sunna mpaka nitampenda. Fa idha ahbabtuhu, basi nikimpenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Mimi ndio nitakuwa usikivu wake ambao yeye anasikilizia kwa usikivu kama huo. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na jicho na uoni wake ambao yeye anaangalia kwa uoni kama huo. Wa yadahu allati yabitu shubiha, na nitakuwa ni mkono wake ambao yeye ndio ananyakulia na kuchukua mkono kama huo. Wa rijlahu allati yamshi biha, na mimi nitakuwa ndio mguu wake ambao yeye anaendea kwa mguu kama huo. Wala in saalani la utiyannahu, Mwenyezi Mungu anaapa sema wallahi tena wallahi, akiniomba mimi nitampa, wallahi tena nitampa. Wala in istaadhani la uithannahu, wallahi akijilinda kwangu mimi nitamlinda. Huyo ndo Al-Habib Omar ibn Ismail kaingia hasada ni hadithi kama hii. Kila alifanyalo, kila alisemalo, kila alisikialo, kila alishukualo kwa mkono wake, aliendalo kwa mguu wake, anakwenda kwa namna Mwenyezi Mungu atakavyo, mpaka kafika kwenye daraja hii akaitwa yeye ni Qutbu. Huyu bwana huyu kawacha na wanafunzi wengi akisomesha. Huyu kuna watu walio labda hasomesha, kasomesha wanafunzi wengi, na katika wanafunzi wake pia ni wanafunzi wa mashekhi zake.
Hii ndio katika makarama yake Al-Habib Omar. Mashekhe zake ni mashekhe wa mashekhe zake, na pia wanafunzi wake ni wanafunzi wa mashekhe zake, Al-Habib Omar bin Smith. Tuna haja kuwataja, wako wengi tu katika hao, kina Sheikh Suleiman Al-Alawi, kina Al-Habib Ahmad Mashur Mita Al-Haddadi, kawataja wengi, Al-Habib Abdul Qadir Junaidi rahmatullahi alayhi, kina Sayyid Abul Hasan, kina Sayyid Alawi bin Abdul Wahhab, wengi wengi wengi, hatuwezi kumaliza, tusije tukaonekana tumetaja baadhi tukawaacha baadhi. Wengi wanafunzi wake Al-Habib Omar kasomesha, na alikuwa ana makarama ya maajabu maajabu. Makarama yake yako mengi sana, tunataja kila wakati, tunakariri ili tuathirike naye. Na kitu gani kilichomfanya hivi? Ni uchamungu. Uchamungu ndio ulompeleka mbele. Wakati mmoja anamsomesha Said Omar Abdullah katika msikiti wa Bamnara, alikuwa na darasa kabla ya magharibi nusu saa. Basi Said Omar Abdullah kapitiwa na kitu, ndio anasema, natamani leo huyu bwana kutubu akija anambia mimi nimsalishe, nisalishe magharibi, niwe mimi nimemsalisha kutubu, niwe na fahari mimi. Kasema tu ndio nafsi yake Said Omar Abdullah rahmatullahi alayh. Al-Habib alipokuja akashuka pale akamsomesha Said Omar Abdullah. Baada kumaliza kumsomesha, akaadhiniwa, akakimbia swala, akamwambia, ya Omar taqaddam. Yani haya mambo ambayo kaona Said Omar Abdullah, yani hasara kubwa. Hawa watu waliokaa nao wana vitu vingi sana, mmepokea kwa bwana kama huyu, lakini havijatufikia. Basi si kwa Al-Habib Omar tu, kwa wengi wengi wanazuoni wetu wa Kiunguja. Mmoja tu huyo, lao hakuna wanazuoni ulimwengu mzima, mmoja tu katika wanazuoni wetu hawa wa Kiunguja, inatosha kwamba yeye ni kiongozi katika ulimwengu wetu. Sio mambo maskhara wala sababu labda katika sifa, ni ukweli, huo ndio ukweli. Watu walikuwa na elimu kubwa kubwa nyingi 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 sana. Juzi tumepitiwa na hauli ya Sheikh Suleiman Al-Alawi. Huyu ni bwana mkubwa kabisa. Kakusanya elimu za ajabu. Tawadhu yake alivyojificha ajabu kwa kweli, hana kitabu. Lakini ijaza yake aliyoitoa kwa mama Sharifu alikuja kutembea hapa Zanzibar, mwenye akili, mwenye elimu atamjua kwamba huyo mtu mkubwa, ana elimu kubwa, huyo ni elimu nyingi. Sheikh Suleiman Al-Alawi rahmatullah alayhi. Tunasikitika sana siku ya hauli yake imepata watu kidogo. Watu kidogo, huu ndio msiba tulikuwa nao Unguja, na tutapewa mitihani kwa kudharau. Kwa sababu hii si kujikusanya kwa ajili ya wanazuoni, ni katika sha'airillah, utangavu wa Mwenyezi Mungu. Wa man yu'azimu sha'airallah fa innaha min taqwa alqulub. Katika kuadhimisha utangavu wa Mwenyezi Mungu ni katika takwa kumcha Mwenyezi Mungu. Tuvunje shughuli zetu kwa sababu ya bwana hawa. Hawa ndio waliotuletea sifa ikajulikana Unguja. Leo hauli yake msikiti gofu sijui walikuwa watu sijui ngapi? 20 sijui. Kisha anakuja huko. Haifai jamani. Tumuogope Mwenyezi Mungu katika amana aliyotupa hii. Hawa ni watu, sisi ni watu watukufu kwetu, tumepewa bakti kubwa. Hii amani tuliyopata mpaka leo sababu wao katika ardhi yetu hii. Tunataka nini sisi? Nafikiri tuna mambo gani makubwa sisi? Hawa ndio waliosababisha sisi tukawa tumo ndani amani na salama. Wako ardhini na sasa tunaona labda amekufa. Sisi tuko kwenye ardhi tunajiona sisi ndio ehe. Hawa watu ndio sisi tuwatukuze, tuwaheshimu, tuwaenzi. Hata kama kuna watu wanatupinga, tusijigawe katika kukusanyika kwa sababu ya watu kama hawa. Tukisikia leo kuna hodi hapo na fulani, sote tunakusanyika kwenda kwenye hauli hiyo. Bila ubaguzi, bila kusema ah leo kuna kitu gani, kuna kitu gani, tukusanyike sote kwa sababu ya mambo kama haya. Tunawapa watu faida bure. Ina faida gani kujigawa sisi? Kwa hivyo Al-Habib Omar ni bahati yetu. Kazali mwangazija na amefia Ngazija, lakini katunufaisha sana hapo Unguja. Kwa anufaisha wengi. Watu wengi wameathirika majumbani, misikitini. Alikuwa na shughuli yake mwenyewe anaifanya kule kwa Sharifu Musa. Unafikiri alikuwa anataka nini? Anataka onekane ana wafuasi wengi? Kuna watu wakenda tu yeye akiwatizama tu watu wale wakikosheka. Madhambi yao yanafutika kwa kuona tu kama wale. Watu wale wanarudi nyuma. Wanawacha machafu kwa sababu ya kuona mtu kama huyo mtu mwema. Kwa hiyo Al-Habib Omar mambo yake hatuwezi kumaliza, na muda unakwenda, sisi tutosheke tu kwa hayo. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka Al-Habib Omar. Sisi tuna mitihani mingi, kila mmoja ana mtihani wake. Tuna mtihani ya kijumla sote pamoja, tuna maradhi, tuna magonjwa, tuna dhiki, tuna mitihani, tuna kuna watu wana makero, kuna watu wana madeni, kuna watu wana haja zao kubwa kubwa. Siku kama hii ya leo ndio pia Isandaa wamefanya hadhara kama hii ya hauli ya Al-Habib Omar. Na Ngazija ukiingia tu mwezi mosi mfungo tano inaanza hauli yake.
mpaka kesho maulidi makubwa, mpaka kesho maulidi makubwa ya mfungo sita ndio hauli zinasimama ngasija. Kwa hivyo sisi tunafanya leo tu siku moja, lakini tufanye hima, tukusanyike katika mambo kama mwenzetu ngasija ndio waliojua kuweza kumadhi, ndio Mwenyezi Mungu akawapelekea wao zaadili. Sisi tumemkosa Habib Omar, ndio amejua namna ya kumtukuza wenzetu ngasija, wakamweka mpaka kwenye noti yao kubwa, wakasema huyu tumtenda na namna ya kumtukuza. Noti ya juu ya thamani ya juu ndio umetiwa picha ya Habib Omar bin Smith rahmatullah alayhi. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, na kila mwenye haja yake Mwenyezi Mungu amkidhie, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshie dhiki, mwenye magonjwa maradhi ya dhahiri na ya batini Mwenyezi Mungu atuondoshie, na wala tuusia kwa dua, na kila mwenye haja yake Muislamu aliyokuwa hapa, aliyokuwa majumbani na kote ulimwenguni, Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu, atuondoshie mitihani na magonjwa, mwisho aturuzuku na sisi tuwe na mwisho mwema, na tuje kutajwa na sisi kwa wema, na Mwenyezi Mungu aturuzuku na sisi kufanya amali njema, ili na sisi tuje kukitimika kwa wema, tupate na watu ambao wanatuzungumza sisi kwa wema. Wafakana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum. اللهم إنا تبنى لك ولدنا يا وهاب، اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم وارحمهم كما ربانا صغارا. اللهم اجعل القران العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء امورنا وغمومنا وذهاب احزاننا وكفاره لسيئاتنا وزينه في اعمالنا اعمالنا وبركه في ارزاقنا ونغر اللهم به بصائرنا وابصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا فهمنا منه ما قرانا وارزقنا تلاوته وانا اليه اطراف النار ولن نحمل لديه لديك وجهه حجه لنا لا حجه لنا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل والتفاسير وارزقنا اتباعه وغفر لنا ولوالدينا وارحمنا معهم برحمتك يا رحمن. اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبنا ورحمتك يا رحمن. اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبنا ورحمتك يا رحمن. اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبنا ورحمتك يا رحمن. اللهم إنا اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. يا كريم يا رحيم يا ودود يا حكيم يا الله آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اتنا من فضلك وجدك كرمك وقرانا من القران العظيم ومهلنا وسبحنا وصفقنا وصلينا على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وما تصدقنا به وصلنا اللهم ذلك الثواب بثابت ذلك الى حضره سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه وسائر المسلمين عباد الله الصالحين ووالدينا واولادنا اخواننا اخواتنا عمامنا عماتنا اخواننا اخواتنا مشايخنا معلمينا وحبايبنا وازواجنا اصحابنا أهل يدينا ودي أبائنا بركوك علينا ونصرنا بالدعاء والمحسن إلينا ومن طلبنا أنصان إلينا وحاضر بجمك قلوبنا لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ولمن قصدنا بالقرآن تنجني وسببه وصوله وفرون نسب ودين وحواشيه. اللهم جل أبدا له من النار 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 ومن أعظم الفضل من أول وارحمه واجمعنا واياه في دار كرامتك ومسلك رحمتك مع عبادك الصالحين عزك المفلحين. اللهم افعل بنا بهم عاجلا واجلا بالدين ودنا الاخره ما انت الاوان ولا تفعل بنا بهم ما نحن الاوان انك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. فاتحه بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولجميع المؤمنين والمؤمنات ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمين وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح مواتنا سيدنا الأمين ثم إلى أرواح سيدنا الأمير ثم إلى أرواح سيدنا الإمام أحمد بن عيسى المهاجر سيدنا الإمام علي بن عبد خالد القسام سيدنا الإمام فقيل مقدم محمد بن عبد العلوي ثم إلى روح سيدنا الإمام شيخ حسن بن عبد الله العطاس ثم إلى روح سيدنا الإمام علي بن عبي خالق القسم وسيدنا الإمام ربي المقدم محمد بن عبي بعلوي ثم إلى روح سيدنا الإمام ثم إلى روح سيدنا شيخ بكر بسالم إلى أوطي البلاد سيدنا الإمام الحبيب بدر بن عبد الحداد ثم إلى روح سيدنا الإمام الحبيب أحمد بن أبي بكر بن سمت ثم إلى روح سيدنا الإمام الحبيب عمر بن أحمد بن أبي بكر بن سمت ثم إلى روح سيدنا الشيخ عبد الله بن أبو بكر بكثير ثم إلى روح سيدنا الإمام رب العالمين سيدنا الوالد عمر بن علي بن الشيخ أبو بكر بن صاحب الذنب الفطر والقدر ثم إلى أمتنا خاصة أمة هذه البلدة من المسلمين والمسلمات عامة أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاته في الجنة ويعيد علينا وعلى أولادنا المحبين الحاضرين الغائبين بالبركات وأسرار ونفحات في الخيرات دنيا والآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا واسع المغفرة رحم اغفر لنا ولهم وارحمنا وارحمهم ووالدينا ووالديهم واجعلنا وإياهم من الذين آمنوا بما أنزلتم على رسلك. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
الذي ينفعنا رب فقرنا وفقر لنا وفر عبات لنا في ديننا وعلم قدر مدى وذكر رب وفدنا وفد تحت ذي قولا وفينا الكرم وارزق كل حلالا دائما وقلنا اغفيا ولما نحظى بخير ونفع كل شر ربنا اصلح لنا كل الشرور واقرا برضا منك العيون واقع عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسلنا واغفر السر انت اكرم الستر والصلاه الله تخشى المصطفى من للحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شفاء وعلى الصحب المصابيح نورا اللهم اهدنا بهدى واجعلنا من من يصار في رضا ولا تولنا وليا سوى ولا تجعلنا من من خالف أمرك معصى وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله أولا أشكر الله سبحانه وتعالى هي أدركت بوحسين رحمه الله وبيدوة يا مغفرة الحبيب عمر بن بكر السويس بعد مريض شوقي طويل قدر من التلازمة تلازم مويدي بقى مكانه وانزع المومبا معلم فان زيارة فانوني تتكفر فان زيارة مع مدينة إن شاء الله تسطل نفسي وسبب مغالي في شكلية وكانت شيخ وكانت يسان أكيد تنزل فيه تنزل مصدر وعفر موجة اكتوات وهو خادم وشغلي كما هيسي أليت وشيخ مكان مالك مالك مخجانة معروف نميت أنكر ليو الوقوع سبشان الكوبة ومكبر يوتي هاي فأمود أنه سبيشة فأقوري الحبيب أحمد فأمود أنه كابوري الحبيب زين فأمود أنه سبيشة مكابوري شيخ طلب كثيري فأمود أنه سبيشة مكابوري الوقوع كوبة kuwa mkali lakini uwe mkweli.
usiwe mkali ukawa mwongo ukatoka kwa dynamic. Moja katika jambo kubwa lake akifuata mwenendo aliyokuwa nao. Kwa hiyo kama binadamu na sisi tumemwoya zaidi kwamba kumfahamu yeye na kufahamu mwenzi wetu, inshallah mfungamanishe naye habibora kwa mapenzi yake aliyokuwa nayo, na sisi tuliokuwa nao pamoja inshallah tuendelee pamoja. Ili kumalizia shughuli yetu hii, tunaomba kuhudhuria hitima yake itakayosomwa siku ya Alhamisi na asiri katika uradi wa Latasi inshallah. Baada ya kusema hayo, tunasema asante kwa jazaku, lakini tunaomba kama tulivyotangulia kusema kuhusu hadi na wengine ili tuepuke ziada. وما كل السقاة له بساقي شراب الحب يعرف بالمذاق وما